Sudah. Habari mbaya zimenifikia. Mandugu zangu wananikulia. Kumbe sahani yangu nisikia. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Chungana na Bakari janja. So guys, I will come with you to Mungai Eve show in a very fast. Yesu amempa shetani mateni. Sababu ya mateke mini kumu. Yesu amempa shetani mateni. Je, utanipenda nikipata michirizi? Utanipenda.